kama haujawahi enda jela, shukuru Mungu na omba Mungu sana usipatapo. Kaweze kumuomba Mungu wako usijawahi jipata jela au rumande au anything yoyote ambayo inahusiana na koti. Hii ni story ambayo niliweza kuiambiwa na jamaa mwingine ambaye aliweza kushikwa na kupelekwa na kufungwa jela katika gereza fulani hapa nchini Kenya kutoka mwaka wa 1999. Na makosa ambayo aliyoyafanya ni makosa madogo tu ndio yaliweza kumfanya akaweza kufungwa jela kwa hiyo miaka yote kutoka 1999 hadi 2023. Uliendaje? Hebu tega sikio na usikize. Jambo la kwanza na kuomba ukaweze kusubscribe channel yangu kama wewe ujaweza kusubscribe channel yangu, like video yenyewe na ucomment hapo chini. Nitashukuru. Huu jamaa jina lake tunalibana. Kilichotokea na kimpeleka katika kufungwa katika jela moja hapo nchini Kenya ni jambo ambalo ni jambo dogo tu. Hii ni jamaa alikuwa ambaye alifungwa jela akiwa na umri wa miaka 20. Kijana barubaru, kijana ambaye hajaoa, kijana ambaye amepoteza muda mwingi kwa makosa madogo tu. Story yenyewe aliyonielezea ni kwamba alikuwa yuko katika pilika zake tu za kutembea humu nchini tu, akitembea kutoka mahali pamoja ambalo tunapabana hadi mahali pengine. Aliweza kupatana na mwanamke fulani, akaweza kuongea na yeye ili kumchumbia tu aweze kuwa mchumba wake, alikataa. Wakaongea na huyo mwanamke, wakaongea naye 1 2 1 2, mwanamke akakataa. Vile aliweza kumkataa, alimwambia yeye yuko married na hataki uhusiano na mwanamume yeyote, kwa maana yeye anaheshimu ndoa yake. Naona. So ule kijana kwa mbanga wake sijui alikuwa amevuta bangi, sijui alikuwa mlevi, sijui alikuwa vipi. Akaanza kumdhulumu ule mwanamke kimapenzi, kumshika tu matiti na kumshika huko nyuma makalio yake. Haha. Chani cheki tu, lakini ni jambo la kusitisha. Since 1999 hadi 2023 umepoteza miaka hiyo tu juu ya kulazimisha mtu. Kindly subscribe my video if you have not subscribed.